Ninamshukuru Mheshimiwa Diwani na ugeni wetu wote, hasa katika ushirikiano ambao mnatuonyesha hasa katika swala zima la ulinzi na usalama. Mazingira yetu ya Usambara kama mnavyoyaona na mlivyosema kwamba ni mazingira mazuri kwa kujifunza lakini tupo pembezoni kidogo mwa kata yetu, ila kama kungekuwa na usalama ungekuwa hafifu, basi tungekuwa tunavamiwa kwa namna moja au nyingine na vijana wa mtaani. Lakini bila shaka diwani unavyoshirikiana vizuri na afisa hapo mambo ya usalama, bila shaka natoa elimu kwa vijana kwamba tuko na shule pale jirani, ni shule ya wasichana, kwa hiyo muwe makini. Bila shaka, na ndio maana hakujatokea changamoto za kuzidi ambazo zingeweza kutuathiri kwa namna moja au lingine katika mazingira yetu haya. Kama mnavyoona kwamba hakuna restriction kubwa kihivyo kwamba kijana mmoja mhalifu asiwezi kufanya chochote. Lakini tunajua tu kwa sababu ya ushirikiano uliopo kati ya serikali na wataalamu wa ulinzi na usalama, ndio maana mambo yanaenda hivyo yalivyo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani zangu na pongezi zangu za dhati kabisa kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu kwa Diwani Asia kwa pekee. Tunafahamiana vizuri kwa sehemu, tunakutana mazingira tofauti tofauti. Kuna wakati anakuwa mjumbe, sasa leo mimi nimekuwa mjumbe, amekuwa boss. Ndivyo inavyokuwa, lakini ni diwani ambaye niseme tangu 2012 niko hapa kwa Mdolwa, lakini katika awamu yake, sisemi awamu zingine zimepita, katika awamu yake kwa kweli tumeona matokeo kabisa. Tumpongeza hata kwa makofi. Ni diwani kijana, lakini sio tu kijana, ana maono ya kuweza kutatua changamoto. Kwa mfano juzi tu niliona kwenye media moja kama sikosei TBC, alikuwa anaisemea barabara ya kutoka St. Joseph Hostel kwenda pale njia panda pale kwa Kaniki, kwamba daraja lile halifai kabisa. Unaona, anasemea mazingira yake kwamba yawe na miundombinu mizuri. Unaona, lakini pia kuna siku pia nilimsikia anazungumza kuhusu masuala ya elimu, kwamba wananchi wa kata ya kwa Mdolwa wazingatie masuala ya elimu, wahamasishe watoto wakasome, waepuke hizi mimba za utotoni. Mwingine angeweza tu kudili na mkuu wa shule yuko hapo, angeenda tu mwalimu, vipi mambo yanaendaje vizuri, lakini asingeenda extra mile mpaka kuitisha vikao, mambo kama hayo. Mimi nampongeza sana. Pia ni mdau wa maendeleo, ni mjumbe kwenye kamati yangu, lakini pia anapush kutafuta vyanzo vingine vya mapato kuweza kufanikisha project yetu fulani hivi. Angeweza kudili na mambo yake ya siasa na kata yake na nini, lakini anaenda hata mambo mengine ambayo nasema yapo kwenye kata yake, lakini sio mambo ya serikali. Kwa hiyo tunamuona alivyokuwa coordinator, anavyo link kati ya government sector na private sector. Mungu akubariki sana na akuzidishie umri mrefu na akupe hekima na busara katika shughuli zako. Mitano mingine tena. Mimi ya kwangu ni machache. Kwanza niwapongeze kwa sababu leo mmeturahisishia ufundishaji. Mmetuletea mfano hai hapa shuleni. Kesho kutwa tukiwafundisha watoto kwamba soma kwa bidii, utakuwa kiongozi, utakuwa hivi. Tunatoa tu mfano. Simliona wale waliokuja juzi. Simliona diwani, mliona maafisa watendaji wale wanavyofanya kazi. Kwa hiyo hatupati shida hapo kutoa mfano, maana tuna mfano ulio hai. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hilo, kwa kuwa sehemu ya kuturahisishia ufundishaji, kwa kuwa na maono ambayo ni mazuri, lakini pia umetoa mfano mzuri pale kwamba ni diwani pekee mwanamke katika wilaya hii ya halmashauri ya Korogwe mji. Kwa hiyo umejenga ujasiri kwa wale wanafunzi kwamba yote yanawezekana. Mwanamke ukiamua kusonga mbele
yote yanawezekana. Kwa hiyo umewajengea confidence, lakini pia umewajengea competence katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa hilo. Lakini jambo lingine, tumekuwa na changamoto pale kwenye kizuizi hapa kwa META pale getini pale. Unaweza ukakuta kwa mfano mwalimu kama hivi umevuna mahindi yako ni gunia 2 na mashamba yetu huku, lakini ukifika pale kumekuwa na ushuru ni gunia 2-3 umetoa shamba, unaambiwa ulipe ushuru. Sijajua ukijaribu kuelezea kwamba ikoje hii, hawatoi majibu ambayo ni ya kisera au ya kisheria. Labda ningeomba kujua kama ndivyo utaratibu ulivyo. Lakini pia kuna hili swala la ushuru wa vyombo vya moto. Unakuta unapita, labda unakuja kazini, una pikipiki hizi ambazo ni private, unaambiwa pikipiki ambayo inatakiwa ikatiwe, ambayo haitakiwi kulipa ule ushuru ni hizi za serikali peke yake. Ukiuliza sababu, unaambiwa wale wako kazini wanafanya shughuli za kiserikali au za umma. Lakini unakuta wewe pia mwenyewe ambao una ile pikipiki ya private unafanya shughuli ile ile, lakini kwa sababu tu hujatumia pikipiki ya serikali unalipa ushuru. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa ni changamoto na bishana, lakini baadaye unawapa tu, unaondoka ili kuepusha migogoro na kupoteza muda. Ningeomba kujua hili pia likoje. Na mimi naomba nizungumze machache ikiwa ni sehemu ya changamoto za shule hii. Ni kweli shule hii ni nzuri sana, ina mazingira mazuri na walimu wazuri, lakini tunakumbana na changamoto kadhaa ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kufanya swala zima la ufundishaji na ujifunzaji lisiwe kama ambavyo sisi walimu tunategemea ama uongozi wa shule unategemea. Kuna changamoto ya sasa, kwa sababu nimekuja kutembelea, naomba nizungumze kwa nafasi yako kama diwani, unaweza kuona jinsi gani ya kuliweka sawa hili ama kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Tuna changamoto ya kompyuta hapa shuleni, vifaa hivi vya sayansi na teknolojia. Nafahamu kwamba siku za hivi karibuni ICT imekuwa ni chombo ambacho kinatumika hasa kuwawezesha wanafunzi katika kujifunza, lakini pia kinasaidia walimu katika swala zima la kufundisha. Tuna changamoto hiyo, na inaweza ikawa pia ni sehemu ya kutokuwafanya wanafunzi wetu wajifunze vizuri. Kwa hivyo, kwa nafasi yako ninakuomba ama ninaleta ombi hili mbele zako, kwa wakati wote ama kwa namna yote uweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha hilo. Tunafahamu tutakapofanya hivyo, hata yale malengo ambayo ulikuwa unazungumza pale asema ya kuwafanya wanafunzi wapate elimu bora, lakini baadaye wafike mbali zaidi, itakuwa ni kwa urahisi, kwa sababu wataweza kujifunza vizuri na sisi walimu tutaweza kufundisha kadri ambavyo inatakiwa. Hili ambao tunafanyika pale getini. Kwanza ni geti la ukaguzi la mazao ambao kwa yule ni mzabuni amefanya mkataba na halmashauri, lakini taratibu zetu zinasema kuanzia gunia 1 mpaka 9 hatulipi ushuru. 1 mpaka 9, 1 mpaka 9. Ikifika 10 sheria inasema ulipe, maana ni kanuni. Hapo umenielewa eh? Ila kwanza. Kwa hiyo taacha namba zangu za simu hapa. Bahati nzuri mimi getini, yani chumba changu ndo kinaangalia getini hivi. Ukifika pale, ukitokea umepata changamoto, basi utanipigia. Nitatoa ushirikiano, lakini pia nitakwenda kutoa hiyo taarifa pale. Jambo la pili, wale wanaoshika ushuru wa vyombo vya moto, wale wanashika guta, pikipiki, bajaji, naye ni mzabuni, amechukua tenda halmashauri, lakini na yeye pia kwa wafanyabiashara au wajasiriamali tulishakubaliana pale. Hata mara ya kwanza watendaji wangu walikuwa wanasumbuka, lakini tulishakubaliana watumishi wa serikali ambao sio bodaboda, boda anajulikana na bodaboda anajulikana. Watumishi wa serikali hawawezi kulipa ushuru pale kwa sababu yeye sio bodaboda.
Na kama umemwelezea leo mimi ni mtumishi wa serikali na kesho akakushika tena ushuru, pia ni jukumu langu kwenda kumwelewesha tena. Ikijitokeza basi tunaweza tukachukua hatua nyingine, lakini kwanza tukawaeleweshe, alafu tuone maendeleo yatakuwaje. Nadhani umenielewa mwalimu wangu. Ndio sana. Haya. Chengine mwalimu naye ameelezea, kasikia daraja limezungumziwa. Daraja kweli linanipasua kichwa. Na light ingekuwa naweza kama hivi ambavyo kuzungumza hivi na wewe, ningeweza kumwambia meneja wa TANROADS leo auli uende pale, kwa sababu hii iko ndani ya wilaya na ni mapato yetu sisi wagonga ulimbo, sisi wala hoi. Lakini nilifika hapa na meneja wa TANROADS, lakini nilifika na meneja wa TARURA. Meneja wa TANROADS anaunganisha kisehemu kidogo cha kutoka barabara kubwa kuja kwenye daraja. Injinia ameniahidi mkandarasi ambaye amepata hiyo tenda ndio yule anatengeneza daraja la Mgombezi. Na Mgombezi kwa sababu uko kwenye kiwango cha lami ule mradi wa wa Old Bank, kwa hiyo anamalizia ile daraja alafu anakuja hapa kwetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira, tuendelee kuvumilia changamoto, lakini utatuzi umepatikana. Umezungumzia issue ya kompyuta. Issue ya kompyuta, mimi ni kuahidi mwalimu, nimepokea, nitafuatilia na nitalifanyia kazi. Kwa neema ya Mungu tutafanikiwa. Mwalimu wangu amesema kuhusu issue ya kituo cha polisi. Issue ya kituo cha polisi ni kitu kizuri sana, kwa sababu hii kata kwanza ni kubwa, lakini hata mimi kama diwani wenu mnavyoona nikikaa hivi, hata nilienda bungeni wakati najitambulisha, alicheka Spika Zungu, nikamwambia mimi ni diwani ninayemiliki taasisi 2 duniani. Taasisi inamiliki masista na mufti mkuu wa Tanzania. Kituo cha polisi tayari kipo kwa madamu hapa, mtendaji wa Meta. Tunacho kituo cha polisi kinaanza kujengwa mwezi wa 9. Ambacho nacho nimepigana kwa jasho la damu kabisa. Na nikamuomba au sio watu wazuri sana, lakini nilienda kunyenyekea sana ofisini kwake. Watu gai ardhi tumepata mfadhili atatujengea kituo cha polisi. Ni mzaliwa wa Meta. Kwa hiyo tukamwambia weka alama nyumbani. Sasa mnahitaji nini? Tukamwambia tunaomba tusaidie kituo cha polisi. Tayari kutoka taifa, kutoka mkoani, kutoka wilayani mpaka usaidia ameshakuja kudhibitisha. Tunasubiri taratibu za ujenzi na ameniambia tarehe 1 mwezi wa 9 ikimpendeza Mungu ataanza, maana tarehe hizi za mwezi huu ataleta material. Kwa hiyo neema ya Mungu naamini hapo imeonekana. Na kwa nini tumechagua kwa Meta? Mufti alitaka tujenge katikati ya mji hapa kwa Ndoa. Kasema pale kwa Meta ni pazuri pale, kwa sababu ukija nje hii kuna msitu kuna sister pale. Mtu akijua mbele kuna kituo cha polisi, hata uhalifu utakuwa unapungua, kwa sababu hii njia nayo haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo kituo cha polisi tumekipata. So tumekipata, bado tutatekelezwa. Kwa hiyo tuombe neema ya Mungu yule jamaa endelee kuwa na afya njema, atuletee material tuanze ujenzi wa kituo cha polisi. Sawa, za kutembelewa na viongozi wa kata wakiongozwa na mheshimiwa diwani wa kata yetu ya kwa Ndoa. Sawa. Kwa hiyo wametembelea leo. Mheshimiwa diwani, form 2 kidato cha pili wako wanafunzi 157 ambao tunatarajiwa watafanya mtihani wao wa kidato cha pili, na kidato cha 4 tunao wanafunzi 113 ambao tunatarajiwa watafanya mitihani yao. Kwa hiyo hawa unaowaona hapa ni form 2, lakini wanaojiunga nasi wao ni kidato cha 4. Kwa hiyo tunao wanafunzi wa kutosha, na leo kwa sababu ni siku ya Ijumaa basi kuna jiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini. Kwa hiyo nikukaribisha sana Mheshimiwa diwani na wataalamu wengine kwenye kata yetu, kwenye shule yetu ya kwa Mdolwa Sekondari kwa ajili ya kuzungumza na vijana. Sisi tumekuwa tukiwapika hapa, tumekuwa tukizungumza nao mengi na tukiwafundisha mambo mengi. Kwa hiyo tunaamini kwamba watafanya vizuri mwaka huu. Nilipita form 2, wameahidi wote wanafaulu mwaka huu. Hali kadhalika pia form 4 wamesema wote mwaka huu wanafaulu. Na tayari nishakupitisha kwenye matokeo yao ya form 2 pamoja na ya form 4. Umeona nadhani kuna nuru fulani kwa mwaka huu ya kufanya vizuri kwa upande wa vidato vyote hivi vya mitihani. Kwa hiyo nikukaribishe sana
kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi hawa kama wana lolote, na wewe pia utaongoza itifaki yote kwa ujumla kama kutakuwa na wengine watakao kuzungumza na watoto wetu. Karibu sana Mheshimiwa Diwani. Nimekuja kuwatia moyo na ndio maana umeona tuna form 2 na form 4. Watoto wangu, wapendwa wangu. Hata hii kazi ya udiwani sio rahisi. Si ndio? Kama hujasoma, hata ushehe sio rahisi, hata upadre sio rahisi, hata usista sio rahisi. Tunakotoka tunakujua, tunakoenda tukujui. Tunakotoka ni kwepesi, maana unasema baba sina daftari, mama sina nguo ya shule, mama nataka kwenda tours, mama si nini, si ndio? Unakoenda wewe ndio mama au wewe ndio baba. Unatakiwa na wewe watoto wako wakutegemee, si ndio? Kama hujajipanga, unahisi hawa watoto watakuwa ni watoto wa aina gani? Sasa kwa sababu tunataka kwenda msikitini, mimi nitakuja kuongea na nyinyi vizuri. Mambo yangu haya matatu myazingatie haya. La kwanza, usikubali mzazi wako akakwambia usije ukafanya vizuri shule, sitakusomesha. Usifanyaje? Ila usimkatalie pia. Ukimkatalia atazidi kukupoteza. Mwambie sawa, ukija huku ongeza juhudi. Kwa sababu hayo ni maisha yangu. Unaweza kumaliza form 4 yako ukafika chuo mkuu, daktari mamako kesha kufa alikwambia usikubali. Utaenda naye? Atakusaidia? Sasa haya ni maisha yako unayatengeneza wewe na kizazi chako. Tuwe tunaangalia maisha ya familia zetu. Maisha ya familia zetu ni duni sana, si ndio watoto wangu? Unatoka nyumbani, unafika mahali, unarudi nyumbani, hata chakula ni cha shida. Leo mtu anakuambia usikubali kusoma. Anataka uweje? Tutakuwa majambazi humu, tutakuwa machangudoa humu, tutakuwa dadapoa humu, tutakuwa zurulaji, walevi na kadhalika. Mungu aepushie mbali katika kizazi hiki kisitokee mmoja hapo. Jambo la pili, tusome kwa kuishi ndoto zetu. Usisome tu hapa kwa kusema yani mimi hao walimu wanavyonichapa. Nakuja tu hiyo form 4 yangu nimalize, sio kwa ajili ya mwalimu. Tayari yeye umeshasema mwalimu. Ikifika tarehe 22 Samia keshawaona. Uongo kweli? Walimu msidike pole pole. Uongo kweli? Mwalimu kuna mtu ambaye hajapewa mshahara wake mwisho wa mwezi. Hujafika bwana. Bado. Mwisho wa mwezi hujafika. Sio mwisho wa mwezi huu. Ni kuanzia mwezi wa 7 kuna mtu anadai posho ya mshahara. Tumejaa, tuko vizuri. Sasa ukuja yeye ana hasara. Wewe ukiwa na kazi yako utakumbuka Luhuyu aliwahi kunichapa. Hata yeye mwalimu wake alimchapa akafika hapo amkumbuke. Anakula pesa zake na maisha yake. Si ndio? Twendeni na sisi wanangu tukatimize ndoto zenu. Tuwe wakina Luhuyu tuwe wakina Mnako tuwe wakina siji Chembela si ndio? Tuwe manesi. Hata mimi diwani unayeona hapa nimesoma Morogoro Sokoine kilimo. Sio tu from nowhere nimetoka kwa mtu nimekuwa diwani, you never know. Na mimi nimeminyana pia. Na mimi ni mtoto wa maskini kabisa. Natokea tu hapa kwa Meta. Nimezaliwa kwa Meta, nimekulia kwa Meta. Nimesoma shule ya msingi kwa Mdolo, si ndio hivyo? Lakini shule ya msingi kwa Mdolo kabla ya sekondari pia imetoa watu wengi. Tule mufti mkuu wa Tanzania jamani. Si mtu wa kwa Mdolo hapa. Wote labda kutaka kuzungumza. Karibu. Karibu ni jamani. Changamoto yoyote labda? Mahenge ni miongoni mwa vijiji kwa kweli ambavyo vinaleta changamoto sana katika shule hii. Mpaka tumeonekana kuwa wabaya kwa sababu ya watoto wa Mahenge. Watoto wa Mahenge wakifika hapa unakuta ni kwenye mida saa 2 kuelekea saa 3. Unakuta mtoto mwalimu malengo ambayo alikuwa ameyapanga kuyafikia hayafikii kwa sababu kunakuwa na changamoto za namna hii. Na kama haitoshi, wakati wa kuondoka sisi tumepanga kwamba waondoke hapa saa 11 wakiwa wamepata chochote jioni, lakini unakuta wale watoto wanatoroka. Hilo linafahamika, wanatoroka. Na unakuta wamejikusanya hapo, hilo linafahamika, sio geni. Kwa hiyo bado tunatarajia sasa utakapokuja, kwa kuwa umepanga kwamba utakuja, utueleze kwamba umefikia wapi. Mwaka jana niliongea na mheshimiwa diwani aliyekuwepo, nafikiri mwaka juzi. Okay. Nafikiri mwaka juzi. Nikatoa maoni kwamba wazazi wangeungana na uongozi waende waombe usafiri kwa masista. Kwa sababu masista wale gari lao linakomea pale. Kwa hiyo kama wanaweza kachangia gari linaweza likawaleta watoto mpaka hapo, wakati wa kurudi hata wakichelewa
haina shida, lakini huwa vipindi vya asubuhi mtoto sasa kuwa na nguvu huwa inasaidia sana. Mheshimiwa Diwani na uongozi wako, hakuna mwanafunzi ambaye anatokea Mahenge katika shule hii ambao utakuta amekaa darasa la A. Na sikumbuki ni lini, hakuna mwanafunzi ambaye anatokea Mahenge kuja hapa ambaye aliwahi kupata daraja la pili. Maana toka waanze kwenda form 5 katika shule hii mimi nilikuwepo. Na watoto wa kwanza kwenda form 5 ni Ruben pamoja na Ahadi kutoka katika shule hii wa kwanza kabisa. Kutoka hapa ni division 3. Kwa hiyo bado wale watoto wana changamoto kubwa. Tulifikiri kwamba labda kama huku umeshindikana waende huko Rusanga, lakini bado Rusanga ni mbali. Kwa Mheshimiwa Diwani, tunaamini kwamba kwa uongozi wako na kwa kadri Mungu ambavyo anaweza kupangia, kama unaweza kufanikiwa kutatua hili tatizo, kama labda shule itajengwa itasaidia sana. Tunajisikia vibaya na uchungu kuona hata mabweni yaliyowekwa hapa kwa ajili ya wale watoto kwa kuwa wanatokea mbali hawahusiki, hawaji. Bado tuna changamoto hizo. Sasa hivi tunapambana. Mheshimiwa Diwani, nafikiri sasa hivi umeingia hapa unakuta harufu ni nzuri, lakini hatupeta pia na watoto wale, lakini mpaka sasa hawajachangia chakula. Wanaochangia ni wachache sana. Unakuta mwalimu ameshakula kweli, ameshiba, alafu sasa ile mchana unakuta watoto nao sasa unaingia darasani toa mnyayo, bado ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, kwamba katika kazi ambayo unakwenda kuifanya na katika changamoto zilizo katika shule hii, sisi hatuna shida, tunafundisha kwamba tunaweza. Mkuu wa shule anatuwezesha kupata vifaa mbalimbali kwa ajili ya kufundishia, lakini bado tuna changamoto za namna hiyo. Wakati mwingine tunajikuta tunakwama, na ukifuatilia miaka inayofuatana ukikuta wanafunzi wenye ufaulu mdogo sana ni miongoni mwa hao. Maana enzi za tunakagua na Mzee Pinda walikuwa hao na wanaotokea Korogwe. Siku ile iliyokuwa miongoni mwa shule 10 bora kushuka chini. Lakini kwa sasa kwa kweli changamoto ya namna hiyo ipo. Kwa hiyo tunachokuomba, nenda unapokaa na wataalamu wako, mwafikirie. Mnapokwenda kuomba ufadhili, mfikirie. Bado wale watoto wana changamoto na tunaonea huruma, alafu ni kwa idadi kubwa. Wale watoto zaidi ya 100. Ni washukuru walimu, hasa wale ambao hamjazungumza chochote, na washukuruni sana. Lakini ni kushukuru mwalimu Amon, changamoto kweli ipo. Nafikiri hata mimi inanikuta. Kuna siku nimepigiwa simu saa 1. Watoto wapo pale kwa mchungaji Dafa, hawajapata usafiri. Nikatoa 30,000 nikakodi kigari cha Sanga, akapelekwa makwao. Lakini changamoto ya wale watoto ni kubwa. Ukubwa wa changamoto tulizungumza na baadhi ya wadau. Yaani tulizungumza na basi ya Bantu. Hiyo inapita pale na kuchukua wanafunzi. Alafu wanakuwa wanalipa kila mwanafunzi shilingi 200 kama kawaida tu. Wanatolewa pale, wanashusha njia ya shule. Wanafunzi hawataki kupanda gari lilojaa. Bantu ikifika pale imejaa, sasa tutasimama tutachafuka. Kama mimi mwenyewe Diwani unavyoona hata basikeli hapa sina. Ningekuwa na gari, ningekuwa nafuata mimi mwenyewe. Lakini bado tunaendelea kutafuta mbadala. Tuliwashauri wazazi ikiwezekana basi wawalete hosteli. Lakini bado nitaondoka na mwalimu mkuu hapa, tutafika Mahenge. Nafikiri ndio maana unaona tuna mtendaji wa Mahenge hapa. Asikilize hizo changamoto. Tutaondoka na mkuu wetu wa shule hapa, tutaenda naye Mahenge kwenye mkutano wa wananchi. Baba yeye akisema wazazi wataelewa kwamba kuna namna gani tuweze kuwasaidia wale watoto ili mradi wapate elimu bora. Lakini kweli hiyo ni changamoto, na hadi leo wakati naenda kwenye safara wangu nimekutana na tipa limenisimamisha, wakashangaa. Wakaniambia, "Mheshimiwa, watoto wako tuliwachukua kule lakini unaona muda umeenda. Tumekuja nao kufika hapa wakasema tuwashushe." Nikamwambia, "Kwa nini uliwapakia? Ungewaacha huko? Sasa kama umetoka nao kumwashusha hapo katikati wanaenda wapi?" Unaona, huyo ni mtu wa tipa. Kwa hiyo of course tutaendelea kuongea na wazazi. Kwa sababu inawezekana si watoto wote wanapitia changamoto, ila wengine wanazisababisha hizo changamoto. Kama gari inasimama au unasema mimi nitachafuka, unataka kupanda, ina maana wewe ndio unasababisha hiyo nini? Hiyo changamoto. Lakini kwa sababu ni watoto wetu, tutakwenda kutatua changamoto kwa namna Mungu atakavyotujalia. Tutaungana na mkuu, tutaungana na mtendaji, tutakwenda kukutana na wazazi wa Mahenge, tutatatua changamoto vizuri. Lakini pia ni wasii walimu wangu.
tusiwakatie tamaa hawa watoto. Tusiwakatie tamaa, tuwageuze wawe rafiki zetu, tuzungumze nao kwa ukaribu. Mtoto atirisi akuelezea hata formula ya maisha yake ya nyumbani yakoje. Umeona? Kuna mwingine huko nyumbani kwao hali ni ngumu kabisa, kuna mwingine uwezo upo, ni mzazi tu labda hajapata ushawishi. Kwa hiyo na wale watoto tuwatie moyo. Tuwatie moyo ili waone hii shule ni ya kwao na elimu ni kwa ajili yao, sio kwa ajili ya wazazi wao. Kwa hiyo niwaombe sana ili walimu tuendelee kusapotiana kwa wale watoto, ni watoto wetu na wanahitaji msaada wetu sana. Tena msaada mkubwa mno. Kwa sababu kuwa na bonde la mpunga sio sababu ya wanafunzi wote hao au wananchi wote wa Mahenge watakuwa wakulima, hapana. Tujitahidi sana namna ya kuwahendo, kuongea nao vizuri kwa upendo mkubwa, watatueleza changamoto zao, tutajua na mwalimu mkuu tulimwambia kwenye ODC tunatamani tujue watoto wanaotoka Mahenge ili tuwafesha wazazi wao, kwa sababu kuna watoto wengine wanatokea kule juu wapi Mngaza. Tuongee na wazazi wao wahamishe kule wanazo shule zao za sekondari ambazo ni za ukaribu, kwa sababu mtoto anakuja anasema hapo Mahenge anafaulishwa wapi? Kwa Mndola. Mtoto anatoka Kerenge. Tuna wazazi hapa Kerenge. Kerenge wana sekondari. Tuongee na wazazi wahamishie pale Kerenge ili iwe karibu kwa watoto na wazazi wao. Umeona eh? Kwa hiyo zipo changamoto za aina nyingi sana. Kwa hiyo tulimwomba mkuu wa shule afanye hivyo, atafanya hivyo, atatuletea, tutaona, tutaongea na mwenyekiti na mtendaji. Wale wa kwetu tutakabiliana nao, wale ambao wanatoka nje ya kwetu waende kwenye shule zao. Lakini swala lingine, mwalimu Kadili kwetu umenishukuru. Na mimi nikushukuru. Taendelea kufanya kazi hizi kwa sababu niliomba kuwatumikia wananchi wa Mdola na nitawatumikia wananchi wa Mdola kadri Mungu atakavyonijalia. Nitapambana yani kadri ya uwezo wangu mpaka dakika ya mwisho. Kile ambacho kinastahili kuja kwa Mdola kije. Kile ambacho hakistahili tutasemeshana hakistahili. Lakini niwasihi na kuwaomba sana walimu wangu. Bado hatuko kwenye taarifa nzuri pia sisi kama walimu. Siku 3 zilizopita nimepokea taarifa. Huwa mimi sipendagi mkuu anajua. Za kusikia huwa sipendagi, napendaga za udhibitisho. Watoto wanasema amechapwa fimbo 30, nikamwambia mamake niletee mtoto aliochapwa fimbo 30. Sawa? Kwa nini nimwambia aletee mtoto aliochapwa fimbo 30? Inawezekana kweli kachapwa, lakini nimuulize kwa nini kachapwa. Na kachapwa na nani? Kwa sababu ukifanya jambo wewe Amoni, haisemekani Amoni, inasemekana walimu wa Mdola. Yaani tunajumuishana. Umeona eh? Pia huo ni uelewa wa wazazi. Kuna taarifa hiyo imenikuta juzi, imenikuta jana, imenikuta na leo asubuhi. Na tulikuwa tunabishana sana. Na wazazi baadhi wa Kometa na wazazi baadhi ya kwa Mdola. Ni wasihi walimu wangu. Tunatamani watoto wetu wafike mbali. Lakini viboko havimfikishi mtoto mbali. Viboko havimfikishi mtoto mbali. Yaani vile ambavyo vimepitiliza ni madhara. Wanadamu wenyewe sisi tumeumbwa ni watu dhaifu. Wakamchapa mtoto wa mtu hapa akafa, akakukatishia uhai wake. Tuonekana umeua, kumbe ni siku zake zilifanyaje? Tuadhibu kutokana na kile ambacho kinastahili mwanafunzi kupata adhabu hiyo. Lakini pia mwanafunzi huyo akiwa mtovu wa nidhamu kapitiliza, zipo sheria za kumchukulia. Sio tu nini? Sio tu mikwaju. Kwa hiyo nimeona hili nalo nilizungumzie mkuu wa shule. Na ndio maana nasema nitazungumza kwa walimu wote. Ila kwa hawa wachache niwaambie. Naombeni sana walimu wangu katika issue ya viboko tuwe na ukomo. Tuwe na ukomo. Kuna mtoto mwingine toka amezaliwa hajawahi sikia. Hata umchape hasikii. Hata umfanyeje hasikii. Kwa hiyo tufuate na taratibu na sheria zetu ambazo zinatuongoza. Kwa mimi nitakuja kuzungumza na walimu na nimewaambia wale wazazi walete taarifa hizi kwamba sitawanyamaza. Nitawafikisha kwa mkuu wa shule ili tujue watoto wao ni wakina nani. Umeona? Lakini pia sisi tu tunaambia wanafunzi za ukweli. Ya ukweli. Kwamba wewe umekosea wewe. Hapana, mimi nataka nitoe mfano kwa Madam Naomi. Madam Naomi ni jasiri sana. Mimi nilikuja hapa akaniambia madam, nataka nikwambie mheshimiwa diwani, huyu mtoto unamfuatilia hawezi kutoka hata anapoa 30. Hawezekani, kashindikana. Na nina mzazi wake kama hivi, na umeona ulikuwa unalaumu mwalimu, si mtoto anafanywa nini, si anafanywa nini. Mwalimu ndio huyu. Na mtoto ni anakaa hostel, na Kometa. Anakaa hostel. Tumeona nyumbani asikia leo hostel, kato hostel. Lakini madhara ni makubwa zaidi. Mwalimu Naomi akafunguka moja kwa moja kwamba mimi naomba nikwambie usimleze huyo mtoto, namwambia ukweli mama, wana wakipata fuata 30. Mimi sio mwalimu wa shule.
anachangia kuharibu na wanafunzi wengine, analeta wanaume hapa shule, anachungulia dirishani. Vitu tunasema na ukweli. Mtoto akifanya kitu kibaya, muite mzazi wake, mwambie uhalisia mtoto wake. Yaani akubali akatae, lakini mwambie uhalisia wa mtoto wake. Itamsaidia na yeye, kwa sababu matokeo si atakuja kuyaona. Hata wewe binti tunayemzungumzia kamaliza kwa form 4 hapa mwaka jana, lakini sasa hivi ni mjamzito, yani anaweza kazaa hata sasa hivi naweza ngabwa amezaa. Kwa sababu tayari alishakuwa yuko hivyo. Tembelea kwa kutushauri vizuri, mmetushauri tusome kwa bidii tuweze kuishi ndoto zetu, na ahidi tutasoma kwa bidii ili tuweze kuishi ndoto zetu. Asante. Unaitwa nani mwanangu? Habari za mchana. Nzuri. Kwa jina naitwa Sabina Shemaeze, mwanafunzi wa kidato cha 4. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, natoa shukrani za dhati kwa viongozi walioacha kazi zao na kuja kututia moyo kwa lazima la kusoma. Na tunaahidi kwamba tutasoma kwa bidii na kuweza kufikia malengo yetu. Asanteni.